kidogo alafu nitoke. Sauti iko chini sana leo. But mimi nataka kusema ni moja. Kwanza advice kwa ndugu yangu. Huu ndugu yangu Mr. Okanga. Okanga, mimi sitaki kuona unakuja kwa media unasema kama leaders ya Western World hata hujasoma. Hujasoma na juzi ndio ulipita hapa kulika hata mudavaji. Unasawa. Kama wewe ulipata 4-2. Na hata kwa hiyo meza hao kila mtu akula hata kuna mtu alipata 4-2. It means wewe ndiye leader ya Western na leo unakuja mbele ya media unasema hujasoma na unataka kuwa MCA. Chinga sana. Tuache kukaa mtu kama huyo. Hata wewe ndio ungekuwa CS ya huyo mahali na kumicha yako. Juma fanya na kumicha. Alisema na kumicha alipata 1 na yeye alipata 4-4-2. It means angekuwa CS. Hata hatukuiona. Wewe nyamaza wewe ni. Sasa nikianza kuongea nimemaliza na Okanga. Naanza na hii mambo ya huyu ndugu madam yetu semeji. Huyu madam anaitwa na hata hiyo pronounce hiyo nakumicha hiyo nakumicha. Naumicha hiyo. Misimu naumicha. Lakini kusema tu kweli kuna vitu zingine kila saa tumeblame huyu mama ya kutosa. Tulianza tu last week but one. Huyu mama mpaka nimeona amekata weight. Sababu gani? Hii kitu wa Kenya ndio walileta. Sasa kama umeshaweka shetani kwa nyumba yako. Eh? Unataka tena pastor kuja toa shetani, ndio ulikubali shetani ingie. Wao wa Kenya ndio waliweka Ruto na Chebukati. Hizi maneno ya nyakumicha yote, peleki Chebukati. Bila Ruto na Chebukati, hakuna mtu angejua huyu mama. Kuna mtu alikuwa anajua huyu mama? Hakuna. Mimi hata sikuwa najua huyu mama. Na vile waliingia tu kwa serikali hivi, Ruto akasema wacha tu kila mtu hii serikali walikuwa wanagawa. Gachagua alisema tu vizuri, hii ni kampuni. Hii ni kampuni. Kila mtu anachukua kulingana na nguvu yako. Wacha na kumijapea yeye achukue kulingana na nguvu yake. Unaona? Sisi kama watu wa Nyanza, kuna siku tutachukua kulingana na nguvu yetu. Sisi tunajengewa nyumba tumenyamaza. Na tu kumpigia kura. Na kumicha angekuwa Januo, dawa zote angekuwa napoleka Nyanza. Kisumu huko Capital City. Na tunyamaze. Mimi kiunataka kumwambia Ruto pia. Mtu ameleta shida ni Wetangula. Bwana nyamaza. Wewe tu Wetangula yako uta support kama uko hapa. Si na ukakaa karibu na mimi. Unaona? Sasa ni kuuliza swali moja hata kama ni anko yako. Amefanya Western nini? Kitu gani unasema mbele ya media? Jamazeni. Wewe mtu unataka kutoka hapo. Siko ubaya. Mimi nasema hivi. Unaona? Kama si ati mambo ya ukabila kusema tu kweli. Sasa hii natembea. Si Jaluo ama ni aje. Natembea ni Mluya. Lakini anajaribu kung'ang'ana kuweka Waluya pamoja. Anasema kasi, anafanya kazi mbaya ama kazi mbaya. Anajaribu kusema wamekaa chini ya Mudavadi sana. Lakini hakuna matunda ya Mudavadi wanaona. Lakini wewe mtaoni baada anasema tu ati wako sawa. Wewe kusema tu kweli. Mimi jana nilienda siti mchari. Bwana, wewe ongea tu hapa. Ama una support na kumicha kama uko hapa. Yaani watu wanaingia kwa siti mchari. Wengine wanatolewa, watu wanakufa. Ni kama takataka ya Dandora. Siku danganyi. Uwezi jua huyu anaingia, uwezi jua anatoka. Madaktari hakuna. Wewe umejua saa hii hata bibi hajazaa. Masaa hii upeleke bibi hata Maria. Uone bilibei ni ngumu. Kama saa hii kulala tu kwa kitanda siku moja ni elufu kama ine. Na wewe nyumba unalipa 2,000. Bado unakuja hapa una support mama. Na bibi sometime wamefanyia parison. Amelala kama 1 week. 1 week times 4,000. Hiyo ni 20 utatoa wapi? Samba una nyumbani ya kuuza. Na bado tukisema hapa wewe bado unapiga kelele umelaniwa. Umelaniwa kabisa. Lazima tuseme tu kweli. Usione mwenzako anaumia, wewe bado Mungu amekujalia, wewe bado unaenda kazi unarudi na ule mwenzako anaumia pale.
Wewe kesho utaumia. Nani atakusaidia? La, unasema andike wengine. Wewe umesoma daktari uandikwe. Tuseme hapa tutaje wewe umesoma nataka kazi. Uandikwe wewe. Hadi upelekwe pale tu kwa ile pale kwa ile. Kama Panadol ndio hakuna pale. Panadol ndio hakuna. Hiyo ndio dawa ya watu maskini. Ni hakuna. Sasa mara moja utanunua. Hadi tukisema hivi. Mimi nasema kuna nafasi inafaa tupewe tufache kazi. Si lazima mtu ajue asome sana ndio akue leader. No. Kwanza hata hao wamesoma hakuna nga development. Ni fake. Kwanza upate mtu lawyer hakuna development hata moja. Bwana mimi sitaki swali, mimi si Mungu. Alafu nataka kumwambia Ruto, Wakenya wanalia mambo ya daktari. Nataka kumwambia Wakenya hivi. Wakenya, tumechoka na accident. Mr. Speaker kidogo. Tumechoka na accident. Leo hiku na wengine wamekufa na kuu. Watoto walikula, walikufa Western. Watu wamekufa wengi sana. Na through accident. Alevu, huyu pastor alikuja hapa. Akaletwa na bibi ya Ruto. Anaitwa nani? Ben Hill. Vile alienda hivi. Wakenya wanakufa kila siku. Pesa alipewa 14 million. Ndiye wangelipa daktari. Msunga anakuja na chukua pesa ya Afrika na sisi ni maskini. Mbona leti? Mbona yeye akulete huko ya wazungu tukule? Yetu ndiye anakula anaenda naye. Kwani sisi ni slaves? Paka siku gani? Wazee waliteseka wakitafuta independent. Leo hii tuteseka tena kama tunataka kuenjoy independent yetu. Wewe umesaona Afrika ameenda kuhubiri wewe nini US? Umesaona wapi? Hata kina Uhuru anaenda anga huko lakini wafiki. Hakuna mwafrika nafika huko kuhubiri, hakuna. Jaribu. Kisungu kwani unasema huko? Ya mwisho. Mr. Speaker, ya mwisho. Naenda ije tu kidogo. Ya mwisho. About John Mbadi na babu wenu. Wacha tu niongee. Nataka kumwambia John Mbadi. John Mbadi wewe kwa na respect. Tumechoka na wewe. Mtu kama John Mbadi ana development hata moja. Enda hata kuwase. Hata barabara kuna. Hata moja. At least babu anapea watu basari. Paka mtu sika bila yake chukua ende. Anadhani ati babu, bwana, babu ndiye atakuwa kingpin. Si kingpin ya wajaluo, sisi tuna decide. Wananchi ndio wata decide. Kama yeye anaona ataki babu kwa ODM, alete mkutano moja Nairobi tuone kama yeye ni mwanaume. Alete mkutano moja Mbadi, lete mkutano moja Nairobi. Hapa Jacaranda kama kuna mtu atakuja. Kuna mtu anaona Mbadi kwa maandamano. Masaya maandamano, babu na Raila Muluringa. Babu na Raila Muluringa. Masaya kugawa, hati babu upewi. Kwani yeye ni mtoto ya nani? Hata Isaac alikuwa na watoto 12. Lakini wengine walikuwa wanachukia Jacob. Na hiyo Jacob ndiye aliokoa wao wengine. Hata watachukia babu. Lakini at long last, babu ndiye atakuja kuokoa watu. Sawa. Lakini yuko hii mambo ya Western bwana Mr. Speaker, mambo ya watu wa Western kuja kupigana hapa kwa hii kamera. Okanga mimi nakupea tu advice kama ndugu yangu. Okanga behave as a leader. Mambo ya kutusi mtu makende achana naye, kuna watoto wadogo hapa. Amekuwa na makende kubwa hapo. Achana naye bwana. Asante.